Nisa alamisi. Asante sana askofu kwa kutualika na asante sana viongozi wa ujenzi wa kanisa letu hapa Kiambu kwa kutukaribisha ndio tuweze kufanya ile kazi tumekuja kufanya hapa siku ya leo. Wacha nichukue nafasi hii kwa nafasi ya kipekee niwashukuru pia wananchi wote wa hapa Kiambu, wa Kristo, wa kanisa letu la ACK na wananchi wote kwa sababu ya kura zenu mlisimama na sisi. Mimi nataka niseme asante sana. Asante sana. Nataka pia nimshukuru askofu kwa urafiki wake, amealika sisi hapa mara nyingi vile alivyosema na amesema ya kwamba hatujawahi kukosa kufika wakati ametualika. It's because we didn't have an option. Unajua askofu badala ya kuomba ana issue instructions. Sasa mimi nakuta tu naambiwa askofu ameamrisha ya kwamba itafanyika siku fulani. Na nyinyi wenyewe mmeona. Sasa ameamrisha tena turudi hapa next year August tarehe ngapi? Sasa mnieleze vile nitakosa kukuja hiyo tarehe 7. Sitakuwa ngumu. So, askofu, thank you very much for your friendship. Hiyo ndio bei ya urafiki. Mtu akiwa rafiki yako, kuna mambo unafanya kwa sababu ya urafiki. Lakini unanijaribu sana bishop. Sasa Thursday. Mimi sasa nilikuwa nauliza watu wangu, sasa hii Alhamisi tunaenda mambo ya kanisa Alhamisi, wakasema ndio bishop amesema. So asante sana, tumefurahi sana and it's special, you know, it reminds us that for God we can forgo many things. Tunaweza kuacha mambo mengi kando kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na tumekuja hapa kuungana na nyinyi katika ghafla hii na vile vile askofu aliniambia wakati alinitembelea.